Nalia hapo miguu sio kavunja sister. Vipi? Safi mama. Naona leo ileo kwa Tanesco leo. Yaani acha. Yale. Kuzoma muda mrefu yani. Kitu kimegoma hicho. Hayo mambo yetu hayo tonic kitambo sana veta. Eh? Yapige sana zuri. Ndio basi. Hapo nataka ujuzi sana hapo yani. Eh. Ambo flowering. Wewe ni kwanza kutatulia tatizo. Hiyo achana nayo. Fanya mpango wa kisu bwana. Wewe, sasa weka kule, kaa hivi. Hii nikicheki hivi, kwambia wacha na wacha. Kaa huko bwana. Hebu washa huko.